Jatenda piny owacho migosi Uhuru Kenyatta kawuono ni endi ne ochako mano endo chenro mar gero ute mago ma nyasani endi ne jogo eko magin obila kanyakla kod kapisas mamoko mag piny owacho mochung' ne weche arita kwe. Kapata hii nafasi ya kukubaliana ya kwamba tunaweza kufanya PPP program ya kwanza katika jeshi ya kwanza hata kwa wizara nyingi, lakini ile ambayo pia imekamilika kwa muda mfupi kabisa. Hii project ikiisha tutaweza kuwa na nafasi vile mmeambiwa hapa ya zaidi ya askari 3,000 na familia zao. Lakini vile nimesema, huu ni mwanzo, na tukiona, na mimi sina shaka ya kwamba huu mradi utatekelezwa kulingana na vile mipango ilivyo, kwa muda mchache sana tutaweza kuongeza huu mradi kuhakikisha ya kwamba kila askari anaishi kwa nyumba ambayo inafaa na anaishi katika kambi ya jeshi kulingana na matakwa ya kisheria vile inatakikana. Vile CDF amesema, na tutahakikisha ya kwamba tumeisukuma baada ya miaka 5 tuwe decent accommodation for each and every single serving man and woman and their families, and that is the objective. Na hii ni moja peke yake, kwa sababu vile mjuavyo, juzi tumeanzisha ile hospitali level 4 pale Kahawa. Kuna ingine ambaye hivi karibuni iko tayari kuisha kule Isiolo, ingine ambaye tumefanya groundbreaking upande ya Eldoret, ingine ambaye tutafanya upande ya Nyali Mombasa, na pia upgrading ya Forces Memorial from level 4 to level 5, and ultimately tumevunja na tumebreak ground kwa the first level 6 hospital since wakati tulimaliza both Kenyatta na Moi referral kule Eldoret.